tusome mbegu gani, si ndio? Ndio. Tuko na mbegu ya kwanza inaitwa GMO. Ambayo ni genetic modified organism. Wasana na hiyo tusome mwalimu wenu ameenda kusoma mbegu gani. Na ni mbegu ya K. Na usiangalia nyuma ya mwalimu. Nimesema usiangalia nyuma ya mwalimu kwa sababu ni alamu kufanya hivyo. Ameenda kusoma mambo ya K. F. O. Ambayo ni nini? Kanyari modified organism. Kanyari modified organism. Na tena akanieleza ya kwamba mumesoma kitabu cha agriculture na mko karibu kumaliza, amebakisha topic moja ambayo ni potassium. Potassium inaandikwa aje? Unajua mimi si mwalimu wa agriculture. Potassium permanganate. Tutaanza na potassium. Potassium ni nini? Hata mimi sijui potassium ni nini. Tutagoja mwalimu wenu wa agriculture, ndio?